sana. Hebu tukumbushe unaitwa nani? Ongea na microphone, tuambie unaitwa nani? Kipitril. Kipitril. Unapenda hiyo jina? Kuja baba, kuja hapa karibu na mimi. Unapenda jina yako? Ongea na microphone. Ongea hapa ikiwa kwa karibu na mdomo. Unapenda? Eh. Nani alikupea jina Kipitril? Nani? Baba yangu. Baba yako? Na wewe ulituambia unaitwa nani? I'm blessed. You're blessed. Unapenda hiyo jina yako? Hebu karibia hapa karibu na mimi. Nimeona vile uko na energy. Nani alikupea jina hiyo? Nani alikupea jina I am blessed? Mama yangu. Mama yako? Yeye alipewa na baba na wewe ukapewa na mama. Unapenda? Hey, na dadi anaitwa nani? Ekodida. Ekodida. Jina ingine? Kalia. Kalia. Na mama anaitwa nani? Kalia. Kalia. Aya, karibuni sana. Mtazamaji, ni watoto wawili ambao wamepewa majina ambayo mnajua jina kabila ni nini? Kabila ni nini? Ni stress. Ni stress. Na wewe kabila ni nini? Kabila sijui ni nini. Haujui ni nini? Eh. Wewe unajua ni kabila yako ni gani? Kabila yangu ni gani? Eh. Ni home. Ni home. Aya, mtazamaji, umeyasikia kutoka kwa watoto wangu hawa. Na ndipo sasa tunauliza, kwa kuanzia katika kizazi hiki, je, unadhani taifa litakuwa limepambana na kupiga vita ukabila nchini? Kwa kuzingatia ile kauli ambayo ilitolewa na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli akisema kwamba Kenya mkirekebisha masuala ya ukabila, mtakuwa mko sawa. Tupate kauli hiyo. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana na mimi, ni lazima niseme, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent. Tatizo ni ukabila. Najua maneno haya yatawachoma kidogo, lakini lazima niwaambie hapa hapa. Muumalize ukabila. Na mtu kutoka nje ametathmini na kuona kweli Kenya doa ambalo lipo sasa ni ukabila. Mada hii imejadiliwa mara si mara, lakini unaona kwamba mambo yanageuka tu kwa yale yale, kwamba ukabila ndio kizingiti humo nchini. Leo studioni tuko naye Eric Kioko ambaye ameonja athari za ukabila humo nchini. Hujambo Kioko? Hamjambo. Karibu sana. Asante. Msikia wale watoto nikiwauliza ukabila ni nini? Mmoja ameniambia ni stress, mwingine ameniambia ukabila ni home. Ni home. Wewe umeonja athari za ukabila. Tueleze kisa chako kwa ufupi sana, kisha tutaenda kwa Ekodida ambaye atatueleza ni kwa nini aliwapa watoto wake majina haya. Kwa Ekodida. Kwako wewe, athari ambazo ulizipata katika machafuko ya mwaka 2007, nini ambacho kilikutendekea? Mimi Kenya kilinitendekea ni hiyo tu kabila. Mimi nimezaliwa Madhare Bondeni, mahali panajita 3C. By the way, ilikuwa ni time ya post election. Mimi nilikuwa nimetoka tu kwa nyumba, kutoka nje nikasikia nduru ya mama akipiga nduru, kumaanisha alikuwa na repi, alikuwa na repiwa. Mimi saa jukulikuwa ni usiku na kulikuwa na hakuna stima. Mimi nilichukua tu mawe nikarusha pale, ile kutaka kujua watu wamehepa, wamewachana huyo mama. Kidogo mimi nilistukia mali, nilienda kupitia, nimepatana na watu watatu walitaka kunichapa panga ya kichwa, lakini niligard na mkono wangu wa kushoto na ilikatwa hapo hapo. Na Mungu wangu alinipeanga nguvu kukimbia kutoka mali nilikuwa mpaka ya force mali camp ilikuwa. Na hali ilikuwaje katika eneo la Mathare wakati huo? Nini ambacho kilisababisha labda mwanamke huyo kuvamiwa na wale waliokuwa wakimbaka? Hiyo time ilikuwa ni time ya ukabila. Tulikuwa ni mjaluo akipatana na Mkikuyu ama akipatana na Mkamba, inakuwa lazima mpigane. Wewe ukipatana na mjaluo,
utapata lazima utamtoa nguo labda kutaka kumpia kumkata mm. lakini mimi hiyo time sikuwa time ya vita yote mm. Mimi niko poa. Kwa hivyo huyo mama alivamiwa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa ni Mkikuyu mm. Hata after mimi kwa hospitali kadhaa nilikuja nikasikia alikuja akapata ugonjwa mm. Tumekawia kupatana naye sana mm. Mm. Na uliwahi kupatana naye ukazungumza naye yeah. baada ya kisa hicho na yeah. alikueleza nini? Nieleza yenyewe mimi nilijaribu kumsaidia kurusha tu hiyo mawe juu walidhani pia ni kama wamepatwa na watu wengine lakini mm. mimi nilikuwa peke yangu mm. na sikuwa na silaha, ni mawe tu nilichukua ile kutupa tu. Na wakati huo pia kulikuwa na mipaka ya kikabila ambayo ilikuwa katika eneo hili. Eh, kulikuwa na mpaka. Hmm. Juu kuna area watu sema gani ya Wajaluo. Kuna hii area yetu watu wanasema ni ya Wakikuyu. Sawa, Wajaluo walikuwa wanakuja kupiga manyumba, kutaka kuchoma manyumba. Sasa tunashindwa ni juu ya nini? Hmm. Hmm. Na ndipo pale Rais Magufuli amesema kitu hiki Wakenya labda huenda hawataki kukisikia, wanasema ni kitu ambacho kitawakasirisha lakini lazima kisemwe. Eko Dida, nini ambacho kilikufanya wewe ukataka kuwapa watoto wako majina ambayo si ya kikabila? Naweza sema one tribal imekuwa for long, hizo stories za ukabila imekuwa for long na hakuna mtu anataka kufanya kitu about it. Watu wengi wanataka kucomplain, kupoint fingers, oh ni wale ni hawa. But kwa root cause ya story ya tribal ni vitu tu nne. Mm. One, watu wengi waja travel. Unapata watu waliachwa kutoka kwa divide and rule system. Lato watu walikuwa watu wakale wako mali fulani, Wakikuyu wako mali fulani, Wakamba wako mali fulani. Kuna hizo hatutembei. So watu, kuna watu wenye mpaka wa leo unapata years after 50 years, Kenya is 50 years old right now. Na bado kuna mtu bado kuna hiyo mentality ya huku ndio home. Mm. Na Kenya ni home as a whole. So one, kukosa kutembea inafanya sana, inachangia sana kwa hizo vitu. Na two, watu kwa hiyo communication. After all those years, hatujafikiria kukua tu ati sawa, si lazima nionge na wewe, fact that naona wewe ni Msapere na mimi ni Msapere, ama wewe ni Mluya na mimi ni Mluya. Si lazima nionge na wewe language ya kusho, si ni natoka mali fulani. Wacha tukue neo nationalism ama nationality, kukua kama watizedi. Wako na makabila nyingi lakini wao ongea language tu moja sana sana. Hawataki hata kuhusu hizo vitu zingine, hawataki kuongea kuhusu kabila zingine sana, hata waingilie huko. Then kitu ya tatu, which I think pia inasumbua sana na ni part of kitu inachangia kwa ukabila na ni part of solution yenye inaweza saidia ni naming system. Na ndio unaona niliamwacha ni name watu wangu hivyo, that tunapata due to kuna watu jina different zenye azionyeshi wao ni wakabila gani, inaonyesha tu yeye ni Mkenya. Ama unaweza fanya vice versa, useme ni Mluya lakini unamuita jina Kikuyu. Kama tunataka kuita watu jina za ukweli, tunataka kujivunia kwa Wakenya, that ukiangalia kina Bob Marley, your country ni from slave trade where walitoka Africa. Most of our watu ni watu walitoka Africa, but always you tell jina za Jamaicans that walitoka country gani specific. Mm. Unaweza una ukisikia Safa Powell, ukisikia Usain Bolt, inasema tu ni mtutu wa Jamaica, lakini haionyeshi alitoka kabila gani ama alitoka wapi. Mm-hmm. Country gani haswa. Lakini so, hata ukimpa mtoto hayo majina na anakulia mm-hmm. katika haya mazingira ambapo mm-hmm. ukabila umejikita, unaona hilo litasaidia kweli? Inaweza saidia sana, kwa sababu mimi usema ukipiga step kuna difference na kusimama. Hiyo fact that mimi nimeamua kama mimi na hiyo movement ya tribe all generation which nimekuwa nikifanya since 2007. Hiyo kujaribu through music, through talks, through whatever speeches that I can perform, through lifestyle, na hiyo yote mimi nifanye mali pangu, mwingine atafanya mali pake. The far Kenya ilifika hata tukakuwa mpaka independent, kuna watu walipiga tu hatua. Wewe pia Eko Dida ni jina ambalo unajitambulisha, ndio liko kwenye kitambulisho. By the way, hadi kwa birth certificate nenda nikabadilisha hizo information zote. And in fact I think hata ukiangalia ID pia some extent, acha niseme kuna problem as we speak, hata ID zetu zinafaa kuwa identification, si kipande. Unajua inamaanisha watoka kipande gani, unajua, na hapo ndio penye zilitokea hizo vitu za kuwa na hizo ID. Mm-hmm. Inafaa kuwa ni to identify who you are na mali tunaweza kupata. Ukiangalia information ya ID nyingi, naona watu wanaishi na jina zangu. Nikiwapatia ID mahali, mtu anaangalia jina anasema ati Eko Dida, hii ni wapi? Eko Dida inamaanisha nini?
Ngoja kwanza narudi huko nyuma. Reason why naenda huko nyuma ni kuconfirm ati unatoka wapi? Mimi nilibadilisha huko nyuma nikaeka vitu nikaeka niliuliza wase huko kwa hizo offices tubadilishe vitu za huko nyuma kwa sababu if you really want to identify me then these places umeandika huko nyuma utanipata. Mimi ni wa Eastlands. Mm-hmm. So ID yangu hata huko nyuma imeandikwa Eastlands, imeandikwa Mathare. Hiyo story yote ya definition na mali natoka. Si mali utanipata nikifanya noma. Utanipata sijui na wapi huko kwenye penye ID zetu zinaandika. ID ifai kuandika nyuma ancestral land inafaa kuandika nyuma your information where we can find you when you do wrong. Kwa hivyo ecodida inamaanisha nini? Ecodida inamaanisha okay echo normal the whole word he did an echo. You know the whole thing I echo Jesus. Mm. So bala kusema he did an echo ni sema echo dua inafaa kuitwa echo dida. He did an echo, so he's called an echo dida. But nilicheza tu na hiyo kizungu, unajua. And dida itself inamaanisha, acha niseme tu, if you define it, dida itself inamaanisha adua. I'm a doer. I don't speak, I perform. Naam, kioko mahali ambapo ulipo sasa, kizingatiwa, ikilinganishwa na vile hali ilikuwa mwaka 2007, unaona mambo yamebadilika? Mambo hayajabadilika. Juu ya, by the way, venye yako amesema, ukitembea unapata mtu kani mjaluo, yani kuongea tu ni hiyo kabila. Mtu kani msapiri, utapata hata anaongelesha mjaluo kisapiri. Kikuu yani, unashindwa saa anajuaje yeye ni kabila gani. Mm-hmm. Yani hiyo kitu yenyewe by the way, hapa Kenya, watu wameiweka sana. Badala tuonge tu Kiswahili kila kitu. Na kuna juhudi zozote ambazo zimewekwa katika eneo hilo, katika kuondoa hali ilivyo sasa. Na unaona ni kitu ambacho kitafanyika? Mimi nilikuwa nasema design yenyewe juu unajua hawa waheshimiwa by the way wakitembea wanatafuta kura lakini waongei kuhusu kabila. Mm. Tungeomba sana yenyewe kaa tunaweza mimi sana mimi juu ni kitu nimepitia. Mm. Ilikuwa nasema kana za pata labda NGO by the way tu watolee kunipiga support kutembea yani tu Kenya mzima. Mm. Kuongelesha wa Kenya yenyewe ukabila inafaa tu wachane na ukabila. Na mkiongea huko katika eneo lenu, umesema ni Mathare. Yeah, mkiongea mnaongea nini? Mnasema nini ili kuondoa kwa sababu anaposema ni kwamba inaanza kwa hatua moja. Nyinyi kama wakazi wa pale kabla viongozi kuja, nyinyi kama wakazi wa pale mnaweka juhudi gani? Si unajua sahihi kwa sahihi kila mtu sahihi utapata na shughuli zake tu ya kutafuta do. Lakini time ya election ikifika ndio unapata juu ya viongozi kukuja kupatia vijana do wanakuja kuanza kuvurugana tu hata viongozi ndio utuma sana sana wanatuma vijana wanakuja kubadilisha saa. Na kwa sekunde chache unaona mambo itabadilika. Umesema kwamba tuanze na kizazi hiki. Lakini tunapouliza swali hili 25% ya Wakenya hawaamini kwamba ukibadilisha majina utakuwa umebadili chochote. 50% wanasema ndio inaweza kubadili. 57% wanasema haiwezi kubadilisha chochote. Na 18% wanasema haitaleta tofauti, majina hayataleta tofauti. Kwa sababu Magufuli anaposema taifa lake lina zaidi ya makabila 100, Kenya ina makabila 43 lakini bado tunajitambulisha kila mtu na kabila lake. Unaona suluhu itakuwa ni nini kando na kubadilisha majina? Kwa sekunde chache naomba 10 hivi. Naweza sema simple and clear, kuna solution intermarriage. Hiyo ndio ina summarize all the four pillars za tribe all generations za kuchange from tribal generation to a tribal generation. If mtu wa tribe A akimari B kutakuwa na AB product. Mm. Mtu wa C akimari D kutakuwa na CD product. AB akimari CD kutakuwa na watoto wa ABCD. Watoto wa ABCD akimari watoto wa WXYZ kutakuwa na ABCD WXYZ. Mm. Hawa watoto hata kuongelesha language itakuwa confusion. Mm. Itabaki muonge one language. Yeah. Hawa watoto wanaweza enda malipopoto, wanaweza buy land place yoyote. Si lazima tiangoje place fulani. Ati huku ndo kwetu, huku si kwetu. Yeah. Na mara tatu, kitu ya tatu ni hawa watoto mtawapatia jina gani. Most likely mtakuwa mnasema kama anaitwa Kamau ataitwa tu Kamau kama Kenya. Mm. Ama ataitwa Ocheng kama Kenya. Si ati namaanisha anatoka kabila fulani. So okay, simu kabla mtaendelea sana. Rotich, hujambo? Jambo sana. Asante sana kwa kutazama Dira ya Wiki. Unatupigia simu ukiwa eneo gani? Nakupigia kutoka Kitengela. Kitengela. Nawapata vizuri na waangalie na maana wasanii wako na mambo mazuri. Mm. Salimia kwanza hapo. Naam. Nasema hivi. Mm. Naona hiyo majina ndio inasaidia tena itaondoa hii mambo ya ukabila. Mm.
So ningeona ningeendelea na hiyo spirit. Naona itasaidia Kenya kwa ukabila. Naam, Rotichar ana mkono kauli hiyo, lakini wa Kenya sasa watoto sasa watajuaje wao wametoka wapi? Iwapo majina yatabadilika, kwa sababu sasa iwapo namuuliza ananiambia ukabila ni stress. Unaona tutakuwa tumepoteza ule uraia ama utamaduni wetu kama wa Kenya tukifuata mkondo huo. Ukweli ni mimi nsema afadhali uondoe kitu ikusaidii other than kuiweka ikweli wewe ni part of problem bali kwa part of solution. Haya, na wewe kauli yako ya mwisho? Mimi ya mwisho naweza sema tusichague mwenye hata unaoa. Oa kabila yote na tuondoe hivyo vizingiti vya kikabila ambavyo viko katika jamii. Na Kenya ni kubwa kuliko kabila yote. Naam, kwa hivyo sasa tunapofunga kipindi utatufungia kwa wimbo moja ambao umeimba dhidi ya ukabila tunapofunga. Sawa. Kama kawa. Asanteni sana kwa muda wenu. Mtazamaji umekuwa ukitazama Dira ya Wiki. Nasema shukrani za dhati kwa kutazama. Hatuna la ziada. Tumeelekezwa leo na Mwadime. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, sina la ziada, nasema shukrani za dhati kwa wote ambao wamefanikisha taarifa za Dira ya Wiki.